Heyo, watu wangu wa nguvu. Huyo ni Pastor Kelvin Show leo. Nimekuja sasa kuambia venye story kulienda. Naona mliona venye baba ya Esther alikuja. Alikuja kwangu. Esther akasema sija amenisaidia sijui nini na nini na nini. Hizo vitu zote ni uongo. Na pia nimekuja nikaona kwa sewa anakuja kwa comment section yangu anakuja anasema sijui mimi ni mbaya, sijui mimi ni nini, mimi ni nini. Zii. Mimi ni mzuri by the way. Watu nyanani jao wamenijua mimi ni mzuri. Lakini sasa venye sana anakuja, sijui anakuja na camera ama na kina Levyne, Brighton hapo hivyo nyuma camera. Sasa ninashindwa like sijui stories zao anakuja sijui anakuja na umeenda sijui venye alienda kupata babake huko. Anafu anakuja kunikalisha chini kwangu. Yenu ngwana by the way, si hiyo si haikuagi poa. Leo kitu imeniuma. Naona sijui mtu anakuja kwa comment section yangu sijui ananitusi hapo hivyo. Of which si fit. Unajua kama ungekuwa unajua the real story venye ilianzaga, ungekuwa tunanyamaza tu. Wengine wanasema sijui atufai kwa sijui kujita pastor. Kama unajua eti wewe ni Mkristo, si unaweza andika hapo chini comment section uniambie siku yenye unajua le, hey, unajua kweli ah mimi ni Mkristo, ulijiamini wewe ni Mkristo na kaa uhanyagi kama unakoga tu na demu moja ama wewe ni hujai kula na mtu mwingine useme tujue like unakuwa na msemo mmoja hivi tu ninakuwa kushare eh pia mwende pia anajua mimi mwende anajua nampenda mwingine sijui akawa anasema hapo sijui ho sijui nini kwanza Levyne sijui kuna venye alikomenta hapo vibaya sijui tutafutana eh tutafutana by the way Levyne akona ufala tu. Uyu kwanza Esther, sijui ananileta babake, sijui ati nakaa arrogant kweli. Bethe, mimi nakuwa arrogant bethe, kama mimi najua niko right. Kwa sababu anakuja na babake, sijui hadi walienda katoa na wapi au mafala. Ni nugu sana. Hadi hata lakini haizi lala huko. Nakwambia lazima ataenda tu. Na mtu kusema sijui eti hiyo pesa kidogo pesa kidogo pesa ni yangu hataka ni kidogo. Wewe uko na gani? Huko na gani? Pesa ni yangu. Ataka ni kidogo, ataka ni kona one bob, hiyo ni yangu. Na I'm proud of it. Na yawe, huko na gani? Sijia tutulisaidia, sijui ni pesa alone, ataka ni pesa alone. Nitanunua na yawe gari na ni pesa alone. Ya mtajua hivyo. Na mimi ndio nitalipa, si nyinyi ndio mtalipa. Sindo hivyo? Yeah, nawaambia ni hivyo. So miadi na shindo vinye. Mnakuja hapa sijui ni, mnanigombesha sijui ho, pale comment section na nini. Na kasirika. Kwa sababu mnaniudhi sana. Muendelee tu hapo hivyo mcomment hapo hivyo ndio tujue. Kwanza hiyo Levyne tukipatana naye sija hata venye nitamfanyia mimi. Kwa sababu jamaa ameniudhi sana, ameniudhi tu. Levyne. Akiwa na Brighton au jamaa wake wa kamera au Levyne au Brighton huyo. Atanitambua. Kwa sababu anakuja na ubaya. Na kunitusi pale sijui ni na nini hizo matusi zao sijui ni ya nini hizo zote hizo. Akina ni umaga tu nikiona sijui eti na ni story sijui deal tokaga wapi. Unaanza kuniingelea hapo sijui nini dogo sijui Pastor Kelvin sijui nini. Kila mtu aishi maisha yake. Kila mtu aishi maisha yake. Usinisumbue tena ishi kila mtu aishi maisha yake ni na nini hizo vitu zote hizo. Usiwahi nisumbua magasi ya nyinyi. Alafu baadaye msisahau kusubscribe na muache ma comments zenu hapo hivyo. Ndio muone venye kutaendelea. Hadi mimi siwadanganye mimi, si nimwambie mimi nakipigi WhatsApp zangu. Ndio hivyo sasa.